Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji, na kusalimu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini pia napenda kukukaribisha tena ndugu msikilizaji kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na wakati mzuri sana wa siku ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Na tunayo furaha kabisa kwa sababu tunao uhakika ya kwamba Bwana Yesu amefufuka kweli kweli. Na wote tumepata ushindi kupitia damu yake na kupitia jina lake, kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji, tunapoingia kwenye maombi yetu ya siku ya leo, Mungu atatufanyia kitu kizuri sana kwenye maisha yetu. Mkono wa Mungu utakuwa mkubwa sana juu ya nyumba zetu. Uwepo wake utatufunika na Mungu atatutenda mema mengi sana kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tunasema asante kwa ajili ya rehema zako. Tunasema asante kwa ajili ya uzuri wako. Tunasema asante kwa ajili ya kipindi chetu cha maombi cha siku ya leo. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya huruma na rehema zako kwenye maisha yetu. Muda huu Bwana Yesu tunakualika, na ninasema asante kwa ajili ya kila mtu ambaye anatusikiliza. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu wote, na ninawanyanyua mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kufanya kipindi chetu, uwema wako katikati yetu, rehema zako zikatufunike, uwepo wako ukatufunike katika jina la Yesu Kristo. Lakini zaidi ya yote Baba, ukatufundishe, ukatuelekeze, ukatufungue, ukatuponye, ukatueleze kwa habari ya upendo wako ulionao kwenye maisha yetu kupitia Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Bado tupo kwenye mwezi mzuri sana, ni mwezi wa kukumbukwa na Bwana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ndani ya mwezi huu Mungu atakukumbuka, na Mungu amekukumbuka pia. Ndio maana amekuokoa, amekufia msalabani, ameona shida zako, amebeba mizigo yako, amekusaidia na amefanya agano na wewe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwezi huu mpendwa msikilizaji, tumetembelea au kusimamia mistari mikuu miwili. Mstari wa kwanza unatoka kwenye Mwanzo 8:1, na neno la Mungu linasema hivi: na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ukisoma ili andiko la Mwanzo 8:1, unaona namna ambavyo Mungu alimkumbuka Nuhu na Mungu ambavyo akamsaidia Nuhu kwenye mapito ambayo alikuwa anapitia. Lakini mstari wa pili ndugu msikilizaji unatoka kwenye Isaya 49:15, na neno la Mungu linasema hivi: je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Kwa hiyo ndugu msikilizaji mpendwa wa Mungu, ukisoma ili andiko la Isaya 49:15, unaona kabisa Mungu hawezi kukusahau, na Mungu hana huo mpango wa kukusahau. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye umekata tamaa, unafikiria kwamba Mungu amekusahau, unafikiria kwamba Mungu hakupendi, unafikiria kwamba Mungu hakuzingatii, hakuangalii, sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wana uwezo wa kukusahau, lakini Mungu wetu hawezi kabisa kukusahau. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuendelee na somo letu la siku ya leo. Ndugu msikilizaji, kama unaandika, naomba uandike kichwa cha habari cha somo letu la siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika: omba Mungu akukumbuke na akulipizie kisasi juu ya adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kurudia kichwa cha somo: omba Mungu akukumbuke na akulipizie kisasi juu ya adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu msikilizaji, siku ya leo Mungu atakulipizia kisasi juu ya adui zako.
Mungu atawajibu watu wote ambao walikuonea kwenye maisha yako, watu wote ambao walikutenda mabaya kwenye maisha yako, watu wote ambao walifanya maisha yako kuwa magumu, wakaumiza moyo wako, wakaharibu maisha yako, wakafanya mabaya mengi kwenye maisha yako, alafu ukafikiria ya kwamba Mungu hakuona. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema leo anaenda kulipiza kisasi juu ya adui zako wote. Adui zako wawe ni binadamu, Mungu atalipiza kisasi. Adui zako wawe ni wachawi, Mungu atalipiza kisasi. Adui zako wawe ni waganga, Mungu atalipiza kisasi. Adui yako ni shetani, ni mapepo, Mungu atalipiza kisasi. Adui yako ni mtu yeyote ambaye anajifanya ni rafiki, akajificha kwenye giza, au akajificha kwenye hilo jina la urafiki au ndugu, Mungu atalipiza kisasi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee Samueli wa kwanza 24:12. Samueli wa kwanza 24:12. Bwana atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipizie kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema Bwana atuamue mimi na wewe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, siku ya leo Mungu atawaamua kati yako wewe na mtu aliyekutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema na Bwana anilipizie kisasi changu kwako. Kwa hiyo Mungu akishaamua, akimaliza hiyo hatua ya kuamua, anafata kulipiza kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kila mtu atalipwa sawa sawa na fungu lake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema hivi, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako. Manake wewe mtu wa Mungu hautalipiza kisasi mwenyewe, hautafanya jambo lolote kwa mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ila Mungu yeye ndo atakulipizia kisasi wewe. Nani amekuonea? Mungu atalipiza kisasi. Nani amekudhuru? Mungu atalipiza kisasi. Nani amekusingizia? Mungu atalipiza kisasi. Nani amekuroga? Mungu atalipiza kisasi. Nani anaumiza maisha yako? Mungu atalipiza kisasi. Nani amekuibia nyota yako? Wewe unateseka, yeye anaenjoy. Mungu atalipiza kisasi. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, Bwana atuamue. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo tutaenda kuomba na tutamuingiza Mungu katikati ya kesi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye una kesi mahakamani, una kesi polisi, na una uhakika kabisa wamekuonea, una uhakika kabisa wamekusingizia, waliokusingizia na kukuonea wana uwezo kuliko wewe, usiogope. Usiku wa leo Bwana anaenda kuwaamua. Amen. Na Mungu atakulipizia kisasi, lakini mkono wako hautaingia kwenye hiyo hatia. Hautaingia kwenye hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo Mungu atakachokifanya atatenda haki yake sawa sawa na mapenzi yake. Dada Krista, nisomee Naumu 1:2. Naumu 1:2. Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipiza kisasi. Bwana hujilipiza kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake, huwawekea adui zake akiba ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mpendwa msikilizaji, neno la Mungu linasema hivi, Bwana ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu anakuangalia. Na Mungu kwa sababu anakuangalia, anao wivu juu ya adui zako, anao wivu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema hivi, naye ujilipizia kisasi. Kwa hiyo Mungu ndiye atakayejilipizia kisasi juu ya maisha yako. Atajilipizia kisasi juu ya hali yako. Atajilipizia kisasi juu ya wabaya wote wanaokutendea ubaya. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema hivi, naye ni mwingi wa hasira. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usifikirie wewe peke yako ndo una hasira.
Usifikirie wewe peke yako ndio unaumia. Hata Mungu anasema yeye ni mwingi wa hasira. Kwa hiyo anaona mabaya unayotendewa. Kama ambavyo unakasirika, naye anakasirika. Kama ambavyo unaumia, naye anaumia. Kama ambavyo unaumizwa, naye anaumizwa. Ndio maana mtu wa Mungu, shetani alivyotutesa kwenye dhambi, shetani alivyotutesa kwenye mabaya na kututawala, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kujilipizia kisasi, na Mungu ni Mungu wa hasira. Ndio maana akamtuma Yesu, tena akaja akafa, akapigwa, akaenda msalabani. Kwa nini alienda msalabani? Alikuwa anajilipizia kisasi kwa adui yako shetani. Ndio maana akamshinda shetani, akamnyang'anya utawala dhidi ya maisha yako. Kama Mungu aliweza kufanya hivyo kwa sababu ya kukupenda wewe, unafikiri ni kisasi kipi hawezi kujilipizia juu yako? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anasema hivi, Bwana ujilipizia kisasi juu ya adui zake. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, adui yako ni adui wa Bwana. Adui yako ni adui wa Bwana. Mtesi wako ni mtesi wa Bwana. Amen. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu wake. Wewe ni mtoto wake. Amen. Amekukomboa kwa thamani. Amekutafuta kwenye dhambi na makosa, amekuleta kwake. Kwa hiyo afurahii mtu yoyote aje avunje moyo wako tu. Afurahii mchawi aje akuroge anavyojisikia. Mungu afurahii. Afurahii mwizi aje akutese tu. Ndio maana anatuambia hivi, mwizi aji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Lakini mimi Mungu nilikuja ili uwe na uzima wa milele, kisha uwe nao tele. Kwa nini anakuletea uzima wewe? Anajilipizia kisasi juu ya mwizi, juu ya mharibu, juu ya mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema hivi, uwawekea adui zake akiba ya hasira. Mtu wa Mungu, mkono wako hautanyanyuka juu ya adui zako. Amen. Mkono wako hautanyanyuka kwa jina la Yesu. Amen. Kwa sababu Bwana atanyanyua mkono wake juu ya adui zako. Amen. Atanyanyua mkono wake juu ya wabaya zako. Atanyanyua mkono wake juu ya watu wote wanaokutenda mabaya. Amen. Yeyote aliyekuibia haki yako, Bwana atanyanyua mkono wake juu yake. Yeyote aliyeharibu ndoa yako, aliyeharibu kazi yako, aliyeharibu maisha yako, akaleta mauti kwenye malango yako, Baba wa mbinguni atajilipizia kisasi. Amen. Ndivyo andiko linavyosema. Anasema hivi, uwawekea adui zake akiba ya hasira. Kwa hiyo mtu wa Mungu usiseme mbona Mungu amenyamaza. Hapana. Mbona Mungu amewanyamazia? Mbona Mungu hawajibu? Naona wanaendelea. Hapana, mtu wa Mungu anajiwekea akiba. Anawaangalia. Anaangalia mwendo wao. Anaangalia mikakati yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu atajilipizia kisasi usiku wa leo dhidi ya adui zako zote. Amen. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, umethibitika katika haki. Hutakuwa mbali na kuonewa. Amen. Unaona, neno la Mungu linasema hivyo, lakini adui wanakuonea. Waharibifu wanakuonea, watu wabaya wanakuonea. Unafikiri Mungu amesahau ya kwamba wewe umethibitika ndani ya haki yake? Hajasahau. Anaweka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anaweka akiba ya hasira. Anaweka malipizi. Anawekea kinyongo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili atakapowajibu ujue Mungu aliwajibu. Ili atakapowavuruga ujue Mungu aliingilia katikati. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nisomee Warumi 12:19. Warumi 12 mstari wa 19. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, nami nitalipa, anena Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma Warumi 12:19, Mungu anazidi kutusisitiza
Tena anasema, wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Mungu anataka umpishe kwenye hilo jambo ambalo linakuumiza. Mungu anataka upishe ghadhabu yake, ipishe hasira yake. Pisha matukio ambayo Mungu anataka kuyafanya. Anakusisitizia usijilipizie kisasi. Kwa sababu ukijilipizia kisasi utamzuia yeye. Utazuia ghadhabu ya Mungu isije juu ya adui zako. Utafanya akiba ya hasira isikae kusubiria mambo ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu unayenisikiliza, kama ulipanga kumfanyia mtu ubaya kwa sababu alikufanyia ubaya, leo geuka. Kama ulipanga kumuumiza mtu kwa sababu yeye alikuumiza, leo geuka. Ipishe ghadhabu ya Mungu kwenye maisha ya huyo mtu. Iruhusu ghadhabu ya Mungu ipite, ijudge, iamue, ifanye maamuzi, ipishe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi nitalipa. Kwa hiyo Mungu atalipa adui zako. Mungu atalipa watu waliokuonea. Mungu atalipa kwa jina la Yesu Kristo. Anasema hivi, anena Bwana. Manake amesema yeye Bwana ya kwamba nitalipa. Nitalipa kwa habari ya kazi yako. Nitalipa kwa habari ya ofisi yako. Nitalipa kwa habari ya madeni yako. Nitalipa kwa habari ya ugonjwa ulionao. Ndio wamekuloga kwa habari ya afya. Ndio unaumwa sana, umelala kitandani muda mrefu. Nitalipa. Ipishe ghadhabu yangu. Ipishe, ni wajibu mimi. Wewe usijibu, mtu wa Mungu. Wewe usirudishe matukano juu yao, mtu wa Mungu. Wewe usijifanyie jambo lolote, usiende kupigana, mtu wa Mungu. Usiandae mashambulizi yoyote kwenye kichwa chako wala kwenye moyo wako. Mpishe Mungu. Usiku wa leo tamka kwenye moyo wako ya kwamba Mungu, nilipie. Lipa kwa habari ya wabaya zangu. Lipa kwa habari ya adui zangu. Lipa Mungu, nilipie kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, kuanzia usiku wa leo tengeneza fikra zako kwenda upande huo. Pisha ghadhabu ya Mungu. Usitende dhambi kwa kuwaza namna ambavyo utamchinja mtu aliyokuuzi. Namna ambavyo utamchoma visu. Namna ambavyo utamtengenezea skendo. Hapana. Wewe ipishe ghadhabu ya Mungu. Mwache Mungu alipe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Mithali 20:22. Mithali 20 mstari wa 22. Usiseme mimi nitalipa mabaya, mngojee Bwana naye atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazidi kutusisitiza usiku wa leo. Usiseme kwenye maneno ya kinywa chako. Usiseme kwenye mawazo ya akili yako. Usiseme, mtu wa Mungu, ndani ya moyo wako. Anasema usiseme mimi nitalipa mabaya, mngoje Bwana naye atakuokoa. Mtu wa Mungu, watu wengi tunapotendewa mambo mabaya, kusubiri uwaga inakuwa shida. Inakuwa changamoto. Kwa sababu unamuona yule aliyekutendea mabaya ni kama ana mafanikio. Unamuona aliyekuumiza ni kama anaendelea mbele. Lakini neno la Mungu linatupa uhakika. Anasema hivi, naye atakuokoa. Mngojee Bwana naye atakuokoa. Mimi ninao uhakika usiku wa leo. Mungu atakuokoa kwenye jambo lako. Mungu atakulipia kisasi kwa adui zako. Mungu atakulipizia kisasi kwenye mazingira uliopo. Lakini moyoni mwako usiseme, mtu wa Mungu. Na kama ulisema, usiku wa leo tutatubu. Kwa nini tunatubu? Tuipishe ghadhabu ya Mungu. Na kama uliwaza, usiku wa leo tutatubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema hata ukiwaza una uwezo wa kuingia kwenye dhambi. Kwa hiyo tutamwambia Mungu tusamee. Kwa sababu ni kama tuliona unachelewa, lakini unasema tukungoje. Tutie nguvu tuweze kukungoja. Lakini tunakuamini ya kwamba utatulipizia kisasi. Adui zetu usiku wa leo watajibiwa na Bwana. Mkono wa Mungu utakuwa mzito juu ya nyumba zao. Utakuwa mzito kwenye mioyo yao. Utakuwa mzito kwenye mambo yao. Na chochote ulichokipoteza, mtu wa Mungu, Mungu atakurudishia. Ngoja nikuonyeshe faida za Mungu akikulipizia kisasi. Dada Krista, nisomee Kutoka 11 mstari wa 1 mpaka wa 2. Kutoka 11 mstari wa 1 mpaka wa 2. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri,
Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimekwambia mtu wa Mungu, Mungu akikulipizia kisasi, kwanza atakulipizia kwenye ukubwa ambao haujaufikiria. Amen. Lakini la pili, atahakikisha hasara ulioipata itarudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma kwenye hili andiko Kutoka 11 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Musa, lipo pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Tumetoka kusoma andiko, mtu wa Mungu, Mungu ana tabia ya kuweka akiba ya hasira. Unaona Mungu alichowatenda wana wa Misri kile kipindi wanawatenda wana wa Israeli, akawapiga. Mungu akawa anajilipizia kisasi. Lakini ni kama wana wa Israeli wanaona Mungu anachelewa. Hapana, mtu wa Mungu, Mungu achelewi. Mungu anajua kupanga mambo yake kwa utaratibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana unamuona Mungu anazungumza na Musa hapa, anamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Kwa hiyo Mungu anajua, mtu wa Mungu, liko pigo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ambalo atalishusha juu ya adui zako. Anasema liko moja, moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anaeka akiba ya hasira, anasema ningojeni, nitakuja, liko pigo moja naliandaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema na hili pigo litakaa juu ya Farao na juu ya Misri. Anasema hivi, baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke. Kwa hiyo mtu wa Mungu, yeyote uliyefungiwa na adui kwenye vyumba vya siri, utatoka usiku wa leo. Mtu wa Mungu, yeyote uliopelekwa kwenye madhabahu za kiganga na wachawi, utatoka usiku wa leo. Amen. Mungu anasema baada ya hilo pigo ruhusa itatoka. Amen. Kwa sababu ukiingia kwenye vita mwenyewe, inawezekana usitoke, ukarudi na majeraha, ukarudi na uharibifu, ukapata hasara. Lakini Mungu anasema liko pigo moja bado nimeliandaa, na nitawafanya kitu kibaya. Anasema hilo jambo nitakalolifanya mtatoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hata adui yako akiwa hataki utoke, hata adui yako akiwa hataki ufanikiwe, hata adui yako akiwa hataki aone wewe unapiga hatua, kitu ambacho Mungu atamfanya, adui yako atakufukuza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atahakikisha unatoka, atahakikisha anakuachia, atahakikisha anaropoka ya kwamba mimi ndio nilimtenda ubaya. Kwa nini anaropoka? Pigo. Atahakikisha anazungumza ukweli kama alikuongelea uongo. Atahakikisha Mungu anachanganyikiwa kama anapata wazimu. Watu watasema pigo la Bwana linamfanya amechanganyikiwa. Pigo alompiga yule rafiki linamfanya ndio anapata wazimu. Pigo alilowaonea wale watoto ndio linamfanya anakuwa hivi. Pigo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema hivi, atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Kwa hiyo pigo litafanya mtu wa Mungu utoke mahali ulipo. Amen. Kwa nini unatoka mahali ulipo? Ni kwa sababu Mungu amejilipizia kisasi juu ya adui zako. Amen. Wewe usinyanyue mkono wako. Ukisoma mstari wa pili, nisome dada Krista. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anazungumza na watu walioonewa. Mungu anazungumza na watu waliotendwa mabaya. Anasema kwa sababu umeniacha nikulipizie kisasi. Kwa sababu umeiacha na kuipisha ghadhabu yangu. Sasa nendeni mkatake vitu vya fedha na dhahabu, mtoke navyo. Kwa hiyo yeyote aliyepoteza kitu kwa sababu ya kuonewa, yeyote aliyepoteza kitu kwa sababu ya mabaya, yeyote aliyepoteza kitu kwenye kesi, Mungu atakurudishia maradufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini anakurudishia? Umeipisha ghadhabu yake. Umemwacha yeye alipize kisasi kwa hao watu wanaokuonea. Umeacha alipize kisasi kwa watu wanaokutukana. Umeacha alipize kisasi kwa hao watu ofisini.
watahakikisha wenyewe waliokutenda mabaya wenyewe wanasema jina lako lipandishwe cheo. Amen. Unafikiri unasema huyu alikuwa ananichukia, imekuwaje? Sio imekuwaje, Mungu kamtokezea. Amen. Mungu kanyoosha mkono wake juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wale ambao walikuwa hawataki kukupigia kura watakupigia kura. Amen. Hata wenyewe hawajui ilikuwaje. Lakini ukiipisha ghadhabu ya Mungu, Mungu anayo mawazo mazuri juu yako. Mungu anajua namna gani ataweza kuwachapa adui zako. Dada Krista, nisomee Kutoka 12:12. Kutoka 12:12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona namna ambavyo Mungu anasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo. Maana yake nini, mtu wa Mungu? Mungu atapita kwa adui zako usiku. Mungu atapita kwenye vitanda vyao. Mungu atapita kwenye vikao vyao vya siri. Mungu atapita mahali ambapo wanakutengenezea mabomu. Mungu atafika kwenye njia panda ambapo wanavunja nazi, wanaweka ilizi na jina lako. Anasema na maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo. Alikuwa anapita kwa maadui wa wana wa Israeli. Alikuwa anaenda ule usiku. Anaenda kufanya nini? Kujilipizia kisasi juu yao. Kwa hiyo usiku wa leo Mungu atapita kwenye mioyo ya adui zako. Amen. Mungu atapita kwenye fikra zao. Amen. Mungu atapita kwenye mawazo yao. Amen. Mungu atapita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu atapita kwenye mabaya walioyapanga dhidi ya maisha yako. Mungu atapita na anasema nitawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa mnyama. Kwa hiyo mtu wa Mungu, iwe ni watu, watapigwa na Bwana. Amen. Anasema nitawapiga. Kwa hiyo Mungu anapojilipizia kisasi juu yako anapiga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wawe ni watu atawapiga. Wawe ni mapepo atawapiga. Wawe ni wanyama atawapiga. Wawe ni viumbe atavipiga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu wanasumbuliwa na nguvu za giza kwenye mazingira yao. Na watu wamehakikisha wamepeleka wanyama, wamepeleka mbwa wa kipepo, wamepeleka paka wa kipepo. Mtu unalala kwenye nyumba, unaiona mijusi hadi unakimbia. Unafeel kabisa kwenye moyo wako kwamba huyu mjusi sio kawaida. Mtu unakaa kwenye nyumba yako, kuna mimea inaota ni ya kichawi, imekuja kukutisha. Usiku unalala, unasikia kelele juu ya dari, unasikia wanyama, ndege wa ajabu. Mungu anasema nitapiga kati ya binadamu na wanyama. Kwa hiyo usiku wa leo, yeyote aliyenyanyua mkono dhidi ya maisha yako, Mungu atanyanyua mkono juu yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiku wa leo, mtu wa Mungu, mwache Mungu ajilipizie kisasi juu yako. Mwache Mungu aseme neno juu ya adui zako. Amen. Ipishe ghadhabu ya Mungu kwenye maisha yako. Kuwa na amani ndani ya moyo wako. Jambo lolote linalokusumbua na kukuumiza, usiku wa leo liachie. Amen. Kuna watu mlitendwa vitendo vibaya, mna uchungu kwenye mioyo yenu. Kuna watu mlianguka njiani, mna uchungu. Kuna watu mlipata ajali, mna uchungu. Mnaumia, unamjua aliyekusababishia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mmejeruhiwa kwenye njia zenu, mna uchungu. Kuna watu mmetendea vitendo vibaya, mna uchungu. Na waliowatendea mnawajua. Mnafikiri Mungu hajawaona. Hapana. Mtu wa Mungu, Mungu anasema nitapita usiku kati yao. Usiku wa leo Mungu atapita kati yao. Ngoja nikuonyeshe kitu. Dada Krista, nisomee Yeremia 30 mstari wa 16 mpaka 20. Yeremia 30 mstari wa 16 mpaka 20. Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao. Na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana asema hivi, tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa, na kuyahurumia makao yake. Nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe,
nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma maneno haya unaona namna ambavyo mkono wa Bwana unakaa juu ya adui zako. Unaona kiboko cha Bwana kinavyowatenda watu wabaya. Anasema hivi, basi watu wote wakulao wataliwa. Kwa hiyo mtu yeyote aliyekukula wewe, mtu wa Mungu, Mungu atamla. Amen. Anasema hivi, na adui zako wote watakwenda kufungwa. Kwa hiyo usihuzunike, mtu wa Mungu, kuwaona adui zako kama wanafanya sherehe kila siku. Mungu anasema wataenda kufungwa. Amen. Mungu atajilipizia kisasi juu ya hao adui. Alafu anasema hivi, kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, yeyote aliyekuteka nyara anateka nyara usiku wa leo. Amen. Yeyote aliyekuchapa atachapa usiku wa leo. Amen. Yeyote aliyekuibia ataibiwa na yeye. Amen. Na mali yako itarudi kwako maradufu. Yeyote aliyekung'ata atang'atwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeyote aliyekuumizwa ataumizwa. Mungu anasema ndicho atakachowatenda adui zako. Amen. Kwa hiyo yeyote aliyekutenda mabaya usiku wa leo, Mungu atamjibu. Mungu atajilipizia kisasi. Lakini anasema hivi, kitu ambacho Mungu atafanya kwako, anasema maana nitakurudishia afya. Kwa hiyo wewe ulioumizwa, Mungu anakuponya usiku wa leo. Amen. Wewe ulioonewa, Mungu anakuponya usiku wa leo. Amen. Wewe uliohuzunika, Mungu anakuponya usiku wa leo. Amen. Wewe ambaye unafikiria Mungu amekusahau, Mungu anakuponya usiku wa leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngoja nikuonyeshe mstari mmoja, Yeremia hii 30 mstari wa 19, tusome alafu nikwambie kitu. Mstari wa 19, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu akikulipizia kisasi kwa adui zako, unyonge ndani ya moyo wako hautakuwepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uchache ndani ya moyo wako hautakuwepo. Lakini shukrani itazaliwa kwenye vilindi vya moyo wako. Amen. Shukrani itazaliwa kwenye ule ubaya ambao ulifanyiwa na mtu. Shukrani itazaliwa ni namna gani Mungu anajishughulisha na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nisome mstari wa 20. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema nitawaadhibu wote. Wote wanaokuonea, Mungu atawaadhibu. Amen. Wote wanaokutenda mabaya, Mungu atawaadhibu. Wote wanaokufanyia mambo ya kikatili, Mungu atawaadhibu. Amen. Alafu anasema hivi, watakuwa kama zamani. Amani yako ya zamani itarudi. Amen. Pendo lako la zamani litarudi. Amen. Changamko lako la zamani litarudi. Furaha ya watoto wako wa zamani itarudi. Ule mwanzo wako uliokuwa mzuri, uliokuwa na utulivu, alafu ghafla wabaya wakakuletea ghasia, ule mwanzo mzuri utarudi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ngoja tuendelee mbele, mtu wa Mungu. Mungu hataki ujilipizie kisasi. Usiku wa leo Mungu anataka uipishe ghadhabu ya Mungu. Lakini mtu wa Mungu, ukijilipizia kisasi mwenyewe, ukinyoosha mkono wako juu ya adui zako mwenyewe, mambo mabaya yatakupata. Cha kwanza, utashindwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utashindwa, mtu wa Mungu. Kama ni ofisini, unaweza ukapoteza hadi kazi kwa sababu ya kujilipizia kisasi. Inawezekana mabaya yakakukuta wewe zaidi. Lakini pili, matatizo hayatakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema ipishe ghadhabu yangu. Usinyoshe mkono wako, kwa sababu yeyote anayetenda mabaya huwa anajipandia mbegu ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wote wakikamata
wakikamatwa wanaonekana wahalifu. Ndio maana Mungu anasema usijilipizie kisasi. Lakini cha tatu, unamzuia Mungu kukupigania. Kwa sababu unakuwa wewe umekaa kwenye mlango ambapo ghadhabu ya Mungu ilikuwa inataka kupita. Mungu anataka akupiganie. Mungu anataka kukusaidia. Ndio maana anasema usijilipizie kisasi. Lakini cha nne, unajichumia dhambi. Mungu anasema nitakuwa mwamuzi katikati yenu. Nitaingia katikati, nitaangalia. Kwa hiyo ukijilipizia kisasi, Mungu akiangalia anakuona wewe una dhambi na yule mwingine ana dhambi. Kwa hiyo wote mnapata ghadhabu ya Bwana. Wote mnashangaa, mnapigwa na Bwana. Kama adui yako ilikuwa apate majipu, na wewe anakupata. Kama adui yako ilikuwa atendee ubaya, na wewe unatendewa ubaya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usiku wa leo hatutajilipizia kisasi juu ya adui zetu. Ngoje tuangalie mfano wa mtu mmoja ambaye alijilipizia kisasi. Alikutwa na mambo gani? Dada Krista, nisomee Waamuzi 15 mstari wa 1 hadi wa 10. Tutasoma kwa vituo. Waamuzi 15 mstari wa 1 mpaka wa 10. Lakini ikawa baadaye, wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe. Akamchukulia mwanambuzi, akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke akumwacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa. Basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtwae huyo badala yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, ukisoma andiko hili unaona Samsoni anatoka anaenda ukweni kwa baba mkwe wake. Alafu neno la Mungu linasema akawa amejichukulia mwanambuzi, anampelekea nani? Mkewe. Lakini alipofika kule anamkuta baba mkwe kamchukua yule mwanamke, kamuoza kwa mtu mwingine, tena rafiki wa Samsoni. Kwa hiyo anamwambia Samsoni, nilifikiri umechukia. Kwa hiyo ukiangalia, yamkini walikuwa na migogoro au hawakuwa sawa. Ndio maana baba mkwe anamueleza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dada Krista, endelea mbele. Mstari wa 3. Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti, hapo nitakapowadhuru. Samsoni akaenda akakamata mbweha 300. Kisha akatwaa vienge vya moto, akawafunga mbweha mkia kwa mkia, akatia kienge kati ya kila mikia miwili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona, Samsoni alipopewa taarifa ile na yule baba mkwe, alikasirika. Kwanza akakataa kwa habari ya huyo mwanamke mwingine kwenye ile familia. Lakini akasema nitakuwa sina hatia nitakapojilipizia kisasi. Kwa nini anasema hana hatia? Kwa sababu baba mkwe amemtenda mabaya. Kwa nini anasema hatia? Kwa sababu anafikiri yule amemuonea, ni haki yake na yeye kunyanyua mkono juu ya baba mkwe. Kwa hiyo unamuona kitu ambacho Samsoni anafanya. Anaenda kukamata mbweha 300. Alafu anawafunga vienge vya moto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anafanya jambo ambalo Samsoni alivyotendwa, alikuwa na hasira. Aliona wamemdhulumu. Aliona wamemtenda mabaya. Aliona hawampendi. Aliona wale watu wamekuwa adui. Akutaka kufikiria hata mara mbili, hasira inampanda. Samsoni anachukua maamuzi mikononi mwake. Endelea dada Krista. Alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita na ngano hata na mashamba ya mizeituni. Ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda hivi? Wakasema, ni huyo Samsoni, mkwewe yule Mtimna, kwa sababu alimchukua mkewe akampa mwenzake. Wafilisti wakaenda wakamteketeza yeye na baba yake kwa moto. Samsoni akawaambia, ikiwa ninyi mnafanya mambo kama hayo, hakika nitajilipiza kisasi juu yenu na baadaye nitakoma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, unaona hasira ya Samsoni ilivyo. Anajichukulia sheria kwenye mikono yake. Anajichukulia maamuzi kwa sababu ametendwa vibaya. Anataka kumkomesha baba
baba mkwe. Nimekwambia mtu wa Mungu, ukijilipizia kisasi utashindwa. Utafanya tatizo lisiishe, lakini utafanya Mungu asikuamulie. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utaikosa haki. Utasababisha uharibifu uwe mkubwa. Utafungua mlango wa mapepo kuja kwako zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Samsoni anawafunga wale mbweha, anawaachia kwenye mashamba ya Wafilisti ya ngano na mizeituni. Wale mbweha wanaleta uharibifu mkubwa mno, kiasi cha kwamba Wafilisti wanashikwa na hasira. Wanauliza, uharibifu umetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa ni Samsoni, yule mkwe wa yule baba. Yule baba amemtenda hivi. Kwa hiyo Wafilisti nao wanaenda kurudisha kisasi kwa yule baba mkwe. Baba mkwe anauawa na yule mwanamke anauawa. Unaona kisasi ambacho Samsoni alianza kukifanya kwa mikono yake, akikutatua tatizo, bali kiliongeza ukubwa wa tatizo. Mauti inaingia kwenye malango ya Samsoni. Kwa sababu gani? Hasira. Kwa sababu gani? Anataka kulipiza kisasi mikononi mwake. Kwa hiyo unaona baba mkwe anauawa na mke wa Samsoni anauawa. Kwa hiyo unaona baada ya tukio hili kutokea, Samsoni anarudi tena na kisasi juu ya Wafilisti walioleta mauti. Dada Krista, tuendelee. Mstari wa 8. Akawapiga upeo, mapigo makuu sana. Kisha akateremka akakaa katika ufa wa jabali la Etamu. Basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda, wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Amen. Ukisoma maandiko haya, unaona vita ya Samsoni haiishi. Vita ya Samsoni na Wafilisti haiishi. Ni kisasi juu ya kisasi. Hadi mwisho wa siku Samsoni anakufa. Tena anakufa akiwa kipofu na Wafilisti wanakufa. Kwa nini yote haya yanatokea? Mtu wa Mungu, unapojilipizia kisasi kwa mkono wako, ipishe ghadhabu ya Mungu. Pisha Mungu awajibu watu wanaokuumiza na kukusumbua. Unaona tofauti kubwa kati ya Farao na Musa. Mungu anaamua kuwalipizia kisasi kina Musa kwa Farao. Anawapiga mapigo 10. Anahakikisha anawatoa wana wa Israeli Misri na wanafika njiani salama. Kwa nini wanafika mwisho mzuri? Kwa sababu kisasi ni juu ya Bwana. Kisasi sio juu yetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usiku wa leo tutaenda kuomba mbele za Mungu. Tutaenda kumruhusu yeye anyanyue mkono juu ya adui zetu. Yeye anyanyue mkono juu ya watu wote waliotutenda mabaya. Amen. Juu ya mapepo yote yaliyotutenda mabaya. Juu ya vurugu zote zilizoinuliwa kwenye maisha yetu. Amen. Juu ya wachawi wote waliotuloga na kutuangamiza. Juu ya watu wote waliotuumiza. Tunamwambia Mungu, kisasi chetu sisi tunakiweka mikononi mwako. Wewe ndio utamaliza vita kwenye mioyo yetu. Amen. Wewe ndio utamaliza ubaya kwenye maisha yetu. Amen. Wewe ndio utaenda kujibu watesi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiku wa leo, kuanzia kwenye mioyo yetu, mtu wa Mungu, tutafuta kisasi. Usiku wa leo, kuanzia kwenye mawazo na fikra zetu, mtu wa Mungu, tutafuta kisasi. Amen. Lakini watu wote waliotutenda mabaya, tutawapeleka mbele za Mungu. Amen. Watu wote waliotuumiza na kutujeruhi, tutaenda kuwapeleka mbele za Mungu. Watu wote waliotuonea waziwazi au waliotuonea kwa kujificha, tutaenda kuwapeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nyanyua mikono yako, mtu wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ninasema asante kwa ajili ya somo la leo, ya kwamba nikuombe, unikumbuke na unilipizie kisasi juu ya adui zangu. Usiku wa leo ninakuomba nilipizie kisasi juu
juu ya adui zangu. Neno lako linasema kwenye Samueli wa kwanza sura 24 mstari wa 12, Bwana atuamue mimi na wewe na Bwana anilipizie kisasi changu, lakini mkono wangu hautakuwa juu ya adui zangu. Usiku wa leo adui zangu wote watu walionitenda mabaya niliyowabeba kwenye moyo wangu ninawatoa kwenye moyo wangu, ninawatoa kwenye mawazo yangu, na ninawaweka kwenye mikono ya Mungu wangu, na ninaomba usiku wa leo Baba utuamue usiku wa leo Baba, ninaomba utuamue juu ya kila mtu aliyeniumiza, juu ya kila adui aliyenitenda mabaya, kwa jina la Yesu, na ninatamka mkono wangu hautanyanyuka juu ya adui zangu tena kwa jina la Yesu, bali mkono wako ukakae juu ya adui zangu. Nenda mbele za Mungu, omba. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe kila mahali Bwana nilipoinua mkono wangu juu ya adui zangu, nami leo Bwana ninawatoa moyoni mwangu, ninawatoa watu wote walioniumiza kwenye moyo wangu, nawaondoa watu wote kwenye moyo wangu. Baba, ninaomba wewe mkono wako ukae walionitenda kwa ubaya, ninaruhusu mkono wako ukawe juu yao, mkono wako ukatuamue juu ya kila mtu aliyekutenda mabaya hadi moyo wako ukaingia kwenye fadhaiko. Watoe kwenye moyo wako, watoe kwenye moyo wako, na waweke kwenye mikono ya Mungu, waweke kwenye mikono ya Mungu. Mwambie Mungu tuamue, mwambie Mungu tuamue. Rekomanda kabade, zakaramanda kabade, zokoria manda kabade. Watoe kwenye moyo, watoe kwenye fikra zako, watoe kwenye maamuzi yako. Rekomanda kabade, zarababababa, zekoria manda kabade. Omba mtu wa Mungu, yeyote aliyekuloga, yeyote aliyekutenda mabaya, yeyote aliyekusingizia, yeyote aliyekupa kesi, utoe kwenye moyo wako, hakiko juu yangu, bali kisasi kiko juu yako. Nami Bwana ninawaachilia, ninawatoa kwenye moyo wangu, ninawaachilia watu wote walionitenda ubaya, watu wote walionitenda ubaya, watu wote walionigeuka, watu wote walionilipa mabaya, watu wote walionilipa mabaya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninawatoa, Baba, ninawatoa, Baba, ninawatoa kwenye moyo wangu, Baba, ninawasamehe, Baba, ninawasamehe, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mawazo yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye fikra zangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mawazo yangu. Kila mawazo niliyowaza ya kwamba mkono wangu utakuwa juu yao, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Maana leo nimejifunza na nimejua ya kwamba vita si juu yangu, nami leo nimekubali ya kwamba vita ni juu yako. Nami Bwana ninakuruhusu uwe mwamuzi wangu, ninakuruhusu uwe mwamuzi wangu, ninakuruhusu unilipizie kisasi juu ya adui zangu. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba sawa sawa na Naumu 1:2, Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye ujilipizia kisasi. Bwana Yesu, ninaomba ujilipizie kisasi juu ya adui zangu. Ninaomba nilipizie kisasi juu ya kila mtu
kila mtu aliyenitenda mabaya kwenye maisha yangu. Usiku wa leo ninakubali kusamehe kila mtu aliyeniumiza kwenye moyo wangu. Ninakubali kusamehe kila mtu aliyenitenda mabaya kwenye maisha yangu, na ninaipisha ghadhabu yako, ili mkono wako uwe mzito juu ya adui zangu kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako leo, ninaruhusu mkono wako juu ya adui zangu, ninaruhusu mkono wako juu ya mabaya yote niliyotendewa. Baba, katika jina la Yesu mimi ninajitoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninajitoa, ninaruhusu ghadhabu yako ipite juu ya mabaya wote, ninaruhusu ghadhabu yako ipite juu ya mapepo, juu ya wachawi, juu ya waganga wote walionitenda vibaya, juu ya maadui wote wanaonifuatia. Ninaruhusu ghadhabu yako, ninaruhusu hasira yako iwake juu ya wote wanaoniwazia mabaya. Ninaruhusu hasira yako iwake juu ya wote wanaonifuatia. Ninaruhusu ghadhabu yako, ninaruhusu ghadhabu yako juu ya wote wanaonifuatia, juu ya wote wanaoniwazia mabaya, juu ya wote wanaoniwazia mabaya, juu ya wote wanaonipiga vita. Ninaruhusu ghadhabu yako, ninaruhusu hasira yako. Nami nimejua ya kwamba wewe ni Bwana mwenye hasira, nami Bwana ninaruhusu hasira yako iwake juu ya adui zangu. Ninaruhusu ghadhabu yako iwake juu ya adui zangu wote wabaya, wote wabaya. Mwambie naipisha ghadhabu yako, naipisha ghadhabu yako. Baba wajibu, Baba sema nao, Baba wafuatilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaruhusu ghadhabu yako, ninaipisha ghadhabu yako, ninaipisha ghadhabu yako. Wewe Mungu mwenye haki, wewe Mungu mwenye haki, ninaruhusu uamue kwa haki juu yangu, uamue kwa haki juu yangu na adui zangu. Utuamue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu wangu, kwa habari ya biashara, kwa habari ya mtaji, kwa habari ya uongozi, kwa habari ya wizi, kwa habari ya kesi. Tuamue Bwana Yesu, tuamue Bwana Yesu usiku wa leo, dhidi ya mapepo, dhidi ya wachawi, dhidi ya waganga. Fanya maamuzi, niamulie Bwana Yesu na kutegemea na kuangalia wewe peke yako. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu. Fanya maamuzi juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kesi yangu. Baba, ninaruhusu ghadhabu yako, ninaruhusu mkono wako juu ya wote wanaonifuatia, juu ya wote wanaotaka kunijua, juu ya wote wanaotaka kuniangamiza, juu ya wote wanaonitafutia roho yangu, juu ya wote wanaonitafuta, juu ya wote wanaoniwazia mabaya, juu ya wote wabaya wanaonifuatia kwenye njia yangu. Ninaruhusu ghadhabu yako, ninaruhusu ghadhabu yako. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, neno lako linasema kwenye Kutoka 12:12, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
mimi ndimi Bwana. Usiku wa leo Bwana Yesu, ninakuomba pita ndani yangu, pita kwenye mji wangu, pita kwenye mashtaka yangu, pita kwenye matatizo yangu. Ninakuruhusu ufanye hukumu. Ninakuruhusu upige. Wewe ndio upige juu ya kila mtu aliyenitendea mabaya, juu ya kila mtu aliyenionea, kama ulivyowatendea wana wa Misri. Ninaomba watendee maadui zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pita katikati ya adui zangu, waangalie, sikiliza maneno yao, sikiliza sumu zao, sikiliza uongo wao, sikiliza mashtaka yao, sikiliza uchawi wao mabaya wanayoyapanga juu yangu usiku wa leo. Pita katikati yao, pita kwa wanyama, kwenye mimea, kwenye ardhi, kwa kila mtu, kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, omba. Baba, ninaruhusu ufanye hukumu juu ya watu wote wabaya, juu ya watu wote wabaya, juu ya watu wote waharibifu wanaoharibu maisha yangu. Ninakuruhusu pita leo, pita kwenye nyumba zao, pita kwenye vyumba vyao, ufanye hukumu leo, hukumu leo, maana wewe ndiwe Bwana wangu, nami ninakujua, nami ninakutambua, nami nimekupokea wewe Bwana wangu. Pita kati yao, pita kati yao, ukahukumu kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, wewe mwamuzi wa Israeli. Pita leo, pita leo, pita leo kwa wabaya wote, kwa wachawi na waganga wote, wasoma nyota, waiba nyota, wezi wa maisha yangu. Pita kwenye njia zangu, pita wafuatie, pita uwahukumu, pita uwahukumu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wote wabaya wanaopita kwenye ndoto zangu, ninaruhusu uwahukumu, ninaipisha ghadhabu yako, ninaruhusu uwahukumu. Wewe Bwana, wewe Bwana umesema wewe ndiwe Mungu wangu, nawe unapita kati ya adui zangu, nami leo ninaruhusu upite kwenye lango langu la ndoto, na uamue wabaya wote wanaonikimbiza, wanaonifuatia, wanaonifuatia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuruhusu pita leo, pita leo, pita leo kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako, mtu wa Mungu, sema Bwana Yesu, usiku wa leo nanyanyua sadaka yangu mbele zako, nanyanyua sadaka yangu mbele zako. Ninakuomba kwa sadaka hii ukahukumu kila miungu ya kipepo iliyofanya vita dhidi ya maisha yangu, ukahukumu kila wachawi waliosimama kuzuia mafanikio yangu, ukahukumu kila watu wabaya walionizika, waliozika jina langu, waliozika amani yangu, waliosababisha migogoro kwenye mji wangu. Baba, nanyanyua sadaka yangu, ninaisemea maneno mbele zako kwa sadaka hii. Bwana Yesu, pita na hukumu dhidi ya watu wote walioninenea mabaya, walionirusha mishale, wanaonitamkia maneno ya laana, kwa jina la Yesu. Tamkia maneno juu ya sadaka yako, mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninapoachilia sadaka yangu usiku wa leo, ninaruhusu sadaka yangu inene mema, ikaamue kati yangu na adui zangu, ikawashushe chini, ikawadhoofishe, ikawaondoe kwenye njia yangu, ikawaondoe kwenye mipaka yangu. Baba mwema, ukawe mwamuzi wangu. Baba mwema, ukahukumu kwa haki, ukahukumu kwa haki. Ninaruhusu upite kwenye malango yangu, ninaruhusu upite kwenye malango yangu sawa sawa na neno lako umesema.
umesema sitakuwa mchache. Umesema wewe ukiamua, wewe ukihukumu unyonge na uchache utaondoka, na shangamko na shukrani vitakuja kwangu kwa jina la Yesu. Na vipokea kwa jina la Yesu, na vipokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyanyua sadaka yako, mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, na ninakushukuru kwa ajili ya amani yako. Baba, tukiwa tumenyanyua sadaka yako na sawasawa na neno lako linalotoka kwenye Yeremia 30:18, Bwana asema hivi: tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa. Usiku wa leo tunatamka chochote kilichohamishwa kwenye maisha yetu kinarudishwa. Chochote kilichohamishwa kwenye maisha yetu kinarudishwa. Unasema, na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa. Kuanzia leo ukiwa unaondoka, unyonge unaondoka, udhaifu unaondoka, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema kwenye Yeremia 30:17, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa. Usiku wa leo Mungu anakurudishia afya yako ambayo iliibiwa na watesi, ambayo iliibiwa na watu wabaya. Kila jeraha la moyo wako linaponywa kwa jina la Yesu. Kila jeraha la moyo wako linaponywa kwa jina la Yesu. Kila aliyekuchoma mkuki kwenye moyo wako, natamka uponyaji kwa jina la Yesu. Kila aliyekuonea usiku wa leo, Mungu akakulipizie kisasi. Mungu akakulipizie kisasi. Mungu akakulipizie kisasi kwa jina la Yesu Kristo. Natamka mkono wa Bwana ukae juu ya adui zako. Mkono wa Bwana ukae juu ya wachawi wanaokuloga. Mkono wa Bwana ukae juu ya mapepo wanaokusumbua. Mkono wa Bwana ukae juu ya malango yako. Yeyote aliyekuonewa, yeyote aliyekuonea, natamka Mungu akamkemee. Natamka Mungu akamkemee kwa jina la Yesu Kristo. Basi mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Narudia tena 0716052202. Lakini pia kama hujaokoka, basi fuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi kwa kusema hivyo, mtu wa Mungu, utakuwa umeokoka. Lakini pia utaandika jina lako kwenye namba 0655188869. Narudia tena 0655188869. Bwana Yesu asifiwe. Na kama una changamoto zozote, utatupigia simu kwenye hizo namba, tutapokea na kukuhudumia.